You remember? This time we go this side, huh? Yeah. Let me finish this video. Wanaji ano oli baso kuri ya sare oli ya jeti gira wana jeti ya kugolo mero tu anti rutu gira ne oli oso mi ya tu wote mo mwara amazi ya kora chiga tambo e oli chaga mani sira tu gaso wala abantu bali mamu bise ni sebo na ali ni sebo ni kambi kambi ne oni Kulikuwa ni chakula na mtu anaweza kufanya kazi. Ni kulimiga. Ni ndio kalamu.